Like incentive ni incentive ambayo kampuni inakulipa ukishapanda cheo, na inakulipa kwa sababu ya hard work ya dedication ambayo umeifanya hadi ukapanda cheo. Na ndio wale kasema hii ni bonus ya one time bonus, one time payment. Kampuni ukishapanda unapostiwa tu, maybe unapewa maua, haulipi chochote, lakini kampuni inakulipa cash, inakulipa dola, inakulipa chinchinchin. Wewe unasema we have put together the most unique reward program that the network market industry has ever seen. Yani haijawahi kutokea kwenye industry network marketing kampuni kulipa kwa kupanda cheo. Not only do we have one of the highest paying compensation plan in the industry, but we reward and recognize our affiliates for their hard work and the success. So sio tu kwamba kampuni ina mfumo mzuri wa malipo, bali our money compensation plan, lakini pia ina reward, inajali, inakulipa pesa member kama ukipanda cheo. Now, let's go na kuelekeza hii video. Hii video, my dear lecturers, kuna video inaitwa 5K, 10K, 25K, 50K, 100K, 250K, 500K, na super na master. So, kupanda cheo kwa my dear lecturers, nikimwona vitu viwili. Vitu vingapi? Two things. Cha kwanza, watu wanapokuwa wanaliona bidhaa chini yako, your members, your teammates, wanapokuwa wanaliona bidhaa, kila bidhaa ina point. Chukua hii single product, ina volume au ina business volume 15. Lakini cha pili kusaidia kupanda cheo ni zile packages. Watu wanapokuwa wanajiunga, kampuni inajumuisha zile package volume na hizi za kulioda, inakusaidia kupanda cheo. Na ukiangalia mfano zile volume za kujiunga, ni mtu akianza na 200,000 na shirika mabuilder anakuwa na volume 50. Akianza na director anakuwa na volume 100. Akianza na executive volume 200. Kwa zote zinajumlishwa. Okay? Na kampuni imeset hii kupanda cheo within calendar month, ndani ya mwezi husika. Na hizo volume zikifika za watu kulioda bidhaa na watu kujiunga, zikifika 5,000 ndio inaitwa 5K. Mimi ni kwamba una business volume 5,000 za kwako pamoja na timu yako pamoja na watu waliofanya deals zimejumulishwa. Zikifika volume 10,000 unakuwa 10K. Zikifika 25K, 25,000 unakuwa 25K, 50,000 50K, 100,000 100K, 200,000 na nusu volume zinakuwa unakuwa 250K. Zikifika volume 500,000 unakuwa 500K. Zikifika volume milioni moja, wewe uko kwenye super affiliate na kuendelea hadi master. So ukishapanda cheo, kampuni inakulipa pesa. Na kwa mtu ambaye haikuwa hajui anapo shilingi ngapi, I'm going to recap kwenye compensation plan, uweze kuona ukishapanda cheo unalipwa kiasi gani. So ukishapanda cheo kwenye Madele Choice, let me show here. Ukishapanda cheo cha kwanza cha 5K, kampuni inakulipa rewards, na ukipanda cheo cha 5K unalipwa dola 500 ambao ni milioni 1,100,000. Kipanda cheo cha 10K unalipwa milioni 2,300,000. Kipanda cheo cha 250K unalipwa dola 2,500 ambao ni milioni 5,700,000. Kipanda cheo cha 50K unalipwa dola 5,000 ambao ni milioni 11,500. Kipanda cheo cha 100K unalipwa dola 10,000 ambapo ni milioni 23. Kipanda cheo cha 250K unalipwa dola 25,000 ambapo ni milioni 57,500. Kipanda cheo
cha 500k unalipwa dola 50,000 ambayo ni bilioni 1.15. Kipana cheo cha super unalipwa dola 100,000 ambayo ni milioni 230. Kipana cheo cha master kampuni inakupa dola 500,000 ambayo ni bilioni 1,150,000. So kupana cheo kwa madele choice, unaweza ukaamua upande kwa mwezi mmoja pap mwenyewe tu ukike benki ya juu. Maana ukiangalia kwenye historia our upline, Alan Parker alipanda cheo cha 5k 10k 25k 50k 100k ndani ya mwezi mmoja, na kampuni na kumi zera zote na kulipa. Mfano yeye aliweza kulipwa hii milioni 23 ya 100k, milioni 11 ya 50k, milioni 5,700,000 ya 25k, milioni 23 ya 10k na milioni 1,100,000 ya 5k. Kwa hiyo ukafanya within the same month ukapanda cheo. Now let's go to the technical issue za kuweza kufanya how you can do kupanda cheo. Okay, so let's dive in kwenye technicalities za kufanya cheo kirahisi na how you can do it. So before anything else, nikusomea maelekezo hapa how to qualify kulipwa kwenye kupanda cheo. How to qualify, how do you qualify kulipwa 5k au kupanda cheo? To qualify for our rank incentive bonus, affiliates must generate a total of 90 BV personal business volume and maintain their rank for 90 days consecutive. Cha kwanza, utakupana cheo lazima utakupana cheo lazima uwe una maintain 90 BV au umeweza kupanda cheo kwa sababu ni calendar month, uwe umefanya 90 BV. Kama umefanya 40 BV hauta qualify kupanda cheo, hata kama ukishia zile points. Kwa lazima uwe na 90 BV. Ndio maana recommend sana, if you are serious about building your business, kama nilivyosema jana kwenye training ya jana about building your business very stable and in the third way, ili kwa watu wako pia wadublicate, you must maintain unywe bidhaa 8 kwa mama, kwa sababu bidhaa hizi ukizifanya ukazituuza, kwa sababu ni hela yako, by the way, inarudi tu, by the way, ukiuza hela yako inarudi au ukizitumia ni afya yako mwenyewe. Kwa hivyo maintain 90 BV za kwako personal, na ukishafanya cho kampuni inasema ki maintain rank yako kwa siku 90 kwa miezi mitatu. Mwezi huu unapanda, mwezi unaofuatia, mwezi mitatu inakuwa ni permanent cheo chako, kwa sababu kimaintain kwa muda wa miezi mitatu. Kwa kisha maintain mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, after 3 months tayari kinakuwa ni permanent cheo chako. Are we together? Na uzuri ni kwamba my daily chores, ukiwa na maintain within calendar month kila mwezi, you are making money za kulioda, you are making money za watu kujiunga. That is the beauty of this company. Kampuni imeavoid hivi, imefanya kila calendar month kwa sababu inaavoid hivi. Kwa sababu ni kampuni alifanya research makampuni 200 hata naanzisha my daily choice. Kuna kampuni ambapo mtu ana accumulate points. Kama ushakuwa na makampuni ambayo ana accumulate points, kwamba unalioda, una accumulate, kisha pia point fulani unapanda cheo. Hiyo inatokea kwamba walipofanya research, mtu ame accumulate point nyingi, anazo maybe ameweka point maybe 10 tu, ame accumulate kwa muda miaka mitatu au miaka minne. Anakuja kukamilisha zile point ambazo zilikuwa zimebakia. Anakamilisha, anapanda rank ya juu, lakini kiuhalisia huyo mtu hana hela. Anakuwa na jina tu cheo, lakini kiuhalisia hana hela. Ukimwomba au yani ukiangalia hivi, ukiangalia uhalisia maisha anaoishi na cheo alichonacho kwenye kampuni ni best pesa. So kampuni ika avoid hicho, ikasema ukiwa promoted kwa my daily choice kwenye rank fulani, even ya 5k,
Even your 5K, wewe una hela last month. Umetengeneza pesa kwa mwezi huo. So ndio maana kampuni inasema you must qualify 90 personal volume. Na ukishapanda mwezi huu, kimaintain cheo chako mwezi wa kwa huo uliopanda, mwezi unaofuatia na hadi mwezi wa tatu. Baada ya mwezi wa tatu, boom, kinakuwa cheo chako permanent. Then now how to get paid hiyo amount yako uliyopanda cheo. Payout schedule, like incentive and a bonus, will be paid out the pay period after binary commission are paid out. Hii inatokea kwamba kwa sababu inalipa mtalipa mwisho wa mwezi. Wiki ya kwanza, Alhamisi ya kwanza ya mwezi huwa zinalipwa zile binary. Inaitwa mwisho wa mwezi hilo. Kama qualify binary unalipwa binary. Lakini baada ya binary, wiki inayofuatia ndio unakuta malipo ya kulipwa ya kupanda cheo. Yanakuja separate kiheshima, hayachanganyikani na bonus zingine. Hii inakuja pure. Kama umewithdraw pesa zako kwenye zile za binary zote, hii inakuja next month kama a sweet money, kutofautisha na mtu mwingine ambaye alikuwa hajapanda cheo. For example, binary commission are paid out Saturday of the month. Kama nilivyosema, binary zinalipwa ama unalipwa mwisho wa mwezi, binary leadership yote hivyo, grow bonus zinalipwa Alhamisi ya kwanza ya mwezi unapokuwa unaanza. Kwa mfano, sasa hivi ni mwezi wa tano. Kama utakuwa umequalify binary, utalipwa Alhamisi ijayo ambayo ilikuwa wiki ya kwanza ya mwezi. Then link incentive and the bonus are paid out the following Thursday. So link incentive baada ya kumeshalipwa binary inalipwa wiki inayofuatia. So unajikuta wewe kama umepanda cheo unapokea, umekutana kama umepanda cheo unakutana na bonus ambayo iko pure, haichanganyikani na bonus zingine. Ni ya kwako ambayo ni pure. So that's why we get paid kwenye binary na how to qualify. I hope tuko pamoja until there. If you have any question, please, technicalities, please don't hesitate to ask me before alijaenda kwenye deep technicalities ya kufanya na kufanya cheo. I hope, but let me go back and I show you. Ukishapanda cheo, kuna bonus zingine ambazo zinaongezeka kama VIP, kampuni ya kusaidia kununua gari, it is here. Ili mradi kama ulipanda cheo, ukomenteni for 3 months, tayari kampuni inakupatia hii kusaidia kupanda kununua gari, ambao we know hii ni auto club, ambao inasema my daily choice we have put together and later we have put together an aggressive VIP auto club to let an affiliate drive away in their car of their choice. The MDC auto can give you an opportunity to make your dream car become reality. When you qualify for VIP auto club, we add you monthly payment for your commission. Ukisha pana cheo, kama cha 5K, unaanza kulipwa, ukisha maintain for 3 months, unaanza kulipa, hii inaitwa dola 150 per month, ambayo laki 345, pana cheo cha 10K, dola 250, ambayo ni laki 575, pana cheo cha 25K, dola 500 kila mwezi. Hii ni guarantee. This is a guarantee. Na pana cheo cha 50K, dola 1000 ambayo ni 2,300. Na my daily choice will send you the company brand car brand that you can put on the car of your choice once you qualify for the car. Kama ukisha qualify kwenye gari, kampuni inakupatia hii emblem nyingine, hii kialama kinani ki badge cha kwenye gari yako. You can put on your car kama ukishanua gari. Hii kwamba ionekana is for my daily choice. Mtu akiona akijiuliza what is my daily choice, mwambia is a new company I'm doing right now. So, for example, if you maintain a length of consecutive 90 days,
your one time incentive get paid. Ukisha maintain for 3 months, qualify one time. Your 4th month of rank maintenance trigger your VIP bonus to get paid out of, which is monthly car payment added to your commission. Your VIP out of car bonus pay out for the highest rank maintenance after achieving your one time incentive. So, hii inakuwa hivi. Ukisha lipo ile one time payment, mwani mwengea kule juu. Okay? The next month, unaanza kulipwa hizi car bonus. Car bonuses. Now, how to qualify for the VIP Auto Club? You must maintain the length of their one-time payment kisha lipwa, then the next month unaanza kulipwa. Na hii, kama nilivyo sema, inalipwa, the VIP are paid monthly on the pay period after commission are paid out. For example, monthly commission are paid the first Saturday of the month and the VIP bonus are paid on the following month. Kukishalipo ile ya kulipwa ya mara kwanza, ile incentive, the next month una kulipwa zile bonuses. Amoni kia inekua lihamisi ya kila mwezi. Then baadaye kishapana cheo kuna hizi elite expense ambao kampuni yasema building successful business network marketing is built around traveling the world, safi dunia, host events, creating massive exposure for your team. We have put together an elite expense account program to help you expand your business without going out of pocket. Use this money to fund your business or keep it as your only personal income. We add elite expense back to your bonus. Kwa hii ni bonus ya mwenye nyingine usitaka kujenga biashara yako ambao kila kampuni kama ilifanya cheo na kuna kulipa dola kila mwezi, monthly, hizi ni monthly. Na 100K, dola 2000 ambayo milioni 600, 25K milioni 11, dola 1500, 500K, dola 10000 ambayo milioni 23, super, milioni 46. Now, let's go to technicalities on how you can do ukapanda cheo. Nilikuwa nataka niwape tu awareness of that. Now, let's go to technicalities on how you can do na ukapanda cheo kirahisi na hii iwe goal lako, lengo lako mwezi unaofuatia. So, how, what are these technicalities? So, I'm going to show you this one. Kuna option mbili ambazo nakuonyesha kwenye technicalities on how you can do first track to 5k affiliates na kupata vyo vingine. This 5 to 5k affiliate guide will show you the first way to hit 5k affiliate. Na kuna option mbili. Kuna ile executive ya laki na 80, okay? Na kuna ile executive ya laki na nusu. Kwa mfano, ukiamua uanze wewe ubezi kwenye ile 5k, are we together? Ile 5k uende kwenye ile executive ya kenyana 80. What you supposed to do? Step number moja. For the next month unapokuwa unaanza, first ya kwanza, first thing first, you need to maintain your 90 VV this month. Then second step ni hii ambayo tunaanza kwa kuwa na cheo sasa. Sponsor 5 new executive. Sponsor watu watano, 5 ambao umeanza na executive ya 80. Option number 1, kama uanze na executive ya 80, wasponsor watu watano wa 80. Ukisha sponsor total utakuwa na watu watano ambao ukimsponsor mtu na 80 atakuwa na BV 200. Then utakuwa na business volume 1000. Ambapo kwa kusponsor tu watu hao watano unakuwa umetengeneza dola 500 kwa milioni moja. Ukisponsor watu watano tu wa milioni, I mean wa laki na 80, watu watano tu una milioni moja laki moja, hapo dola 500. Then step number 2 is to help your 5 to do the same thing. Wasaidia watu watano wa sponsor kwa mwezi husika. Wewe mwezi ujao unaanza mwezi Juni. Huo mwezi kanao, ofundishe, coach, mentor, do everything. Na hasa hasa, mimi nicho kifanya kwa mwezi, niko nafanya, nimeona kama ni very productive kwa kutumia ile vision. Mtu wako kama nataka umemsponsor, usimwache.
Mwambie watoke maana ufanye three-way call. We ufanye kushare vision. By the way, I'm going to give you an offer. It's not an offer, but it's like a way of learning. Bada hapa, kwa siku ya leo na kesho, kama una mtu wako kama ujui, unakotumia, you can call me, nikupigie watu wako, nikaonyesha, zikana kupiga sim, kwa utumia vision, kutumia three-way call. Kama una mtu kama mmoja ambaye ni potential, mwambie, tufanye three-way call, mimi nitampigia, tuongee naye kwa kutumia vision. Uone jinsi ilivyo powerful. Na hii ukifanya namna hiyo, kwa sababu ni njia ya kunifaa, if for a form, anapotea watu unaongea nayo kutumia three-way call. So ukifanya namna hiyo, unakuwa na guarantee kila mtu ambaye sponsor hapa mtu mmoja mmoja kumsaidia kupata watu watano. Kwa sababu ukimsaidia kupata watu watano kila mmoja, by default tayari unakuwa umepata watu total watu 25 na unakuwa na volume 5000 ambao tayari boom uko kwenye 5k. Lakini pia unatengeneza pesa nyingine ambayo ni extra level ya pili $500 ambayo jumla unakuwa umetengeneza $1,500 ambayo sasa na $2,200,000 instant ndani ya mwezi huo kwa sababu ya jump start na bado hujakuwa hujalipwa kwenye zile zingine. I hope we are together. Kocha kwanza sponsor watu watano wa $580,000. Na watu watano, kila mmoja fanye three-way call, fanye call, mpigeni kwa kushare vision. Don't forget, everything is all about vision. Share vision, kama ujui, mwambie, kuna mtu wako, tupige simu, takuonyesha how you can do it, na you can copy and paste. Na nakuwa umetengeneza volume 5,000, nakuwa na $10,000, $1,500, total, boom, you make money. So, hiyo ni option number moja. Option number mbili, kama ukiamua sponsor watu wa 150,000, ya mdu sponsor watu 10. 10 people wa 150,000. Kisha sponsor watu 10 kwa mwezi wa husika, unakuwa umetengeneza by default $500,000, ambayo ni $1,000,000. Watu $150,000. Lakini hao watu 10, kila mtu fanya naye kazi the same way. Kila mmoja msupport, fanya three-way call, fanya everything umsaidie kupata watu watano. Pia unakuwa na $500,000 total, unakuwa umetengeneza $1,000,000 ambayo ni $2,300,000. Kwa hiyo tayari kushafikia kwenye 5k. So this is a technicality, very simple. Ukiwa committed, I'm going to be committed also, and we are going to work together. If you have anything, kama unakuwa unahitaji msaada, please let me know. And this is the end of our training. I'm so much grateful for you. Thank you for joining us. If you have any question, please let me know.